Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, washiriki wenzangu, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi naitwa William Kamket, mjumbe wa Tiaty kutoka hii kaunti ya Baringo. Wacha niseme neno moja. Asante Your Excellency. Asante kwa sababu umenileta kanisa. Unajua ile timu nyingine nilikuwa hawako wanaenda kanisa. Sasa asante sasa mkiniona nikihangaika na tensi hapa nauma ulimi, si kupenda kwangu, nilikuwa nimepotea njia. Sasa umenisaidia, nimeingia kanisa tena vizuri. Na asante kwa kunikaribisha kwa serikali yako. Mimi nimekuja ya ukweli. Nashangaa watu wanasema ati kuna kwaya mzuri Tiaty. Iko vitu mzuri sana Tiaty. Nataka ukuje. Naomba ukuje. Umenikaribisha. Nataka ukuje ukaribishe hiyo watu yote. Sababu nimeanza ni mimi tu hapa peke yangu. Na hiyo kwaya na bishop hapa. Hiyo watu yote wanataka ukuje nyumbani. Tuwarudishe katika serikali. Jambo la mwisho, Your Excellency, kuna njaa. Pande hiyo, iko shida. Iko shida kubwa. Naomba tafadhali uone namna ya kufikisha chakula pande hiyo. Kulikuwa na hii mambo ya hii vijana yetu wamejaa barabara, askari. Naomba Your Excellency, hakuna bandi itako kwa barabara. Hawako kwa barabara, wako mstuni. Hawako kwa barabara. Hawako kwa barabara. So naomba saa, waende tu huko. Iko raia wengi wanataka biashara ya amani. Naomba tu kwa heshima na unyenyekevu waondolee kwa barabara, waingie huko ndani, watusaidiane kwa disarmament. Na and I'm behind you 100% in your agenda to bring peace to our county and to our country. Asante sana. Your Excellency the President, the Deputy.